Hello guys, habari. Tuende moja kwa moja kwenye recipe yetu ya leo. Nataka kuwa na cornflour gram 10, baking powder kijiko kimoja, flavor yetu, mafuta nusu kikombe, unga gram 350, mayai mawili, sukari gram 180. Mafuta tumetumia nusu kikombe cha milimita 125. Ni kama imeandikwa 1/2 cup. So tutaenda kuweka mafuta yetu kwenye chombo cha kuchanganyia. Utaweka na mayai yako mawili, then utakoroga namna hiyo. Utakoroga tu vizuri, then baadaye tutaenda kuweka flavor yetu. Tutaweka vijiko 3 vile vidogo. Make sure unakoroga mayai na mafuta vichanganyike vizuri, yani vichanganyike. Baadaye tutaenda kuchanganya tena flavor yetu. Tutaenda na kuweka sukari kama hivyo. Sukari yetu tumetumia sukari nyeupe. Kama unatumia sukari ya kawaida ni sawa tu, lakini ikiwa imesagwa au kama unatumia icing sugar au sukari nyeupe ni vizuri zaidi. So tutaenda kuchanganya kama kawaida sukari yetu na mahitaji mengine. Utachanganya sukari vizuri, yani vizuri mpaka sukari ipotee. Changanya siwe mvivu, ni kama vile unavyopika tu keki. Baadaye sukari ikishapotea tunaenda kuweka unga wa ngano. So tutaweka unga wa ngano nusu kwanza, ili hata kama baadaye vikizidi unakuta tayari unapokimbilia. Tutaweka na ile cornflour gram 10, tutaweka na baking powder kijiko kimoja. Baking powder tunaweka kwa sababu hii ni recipe ambayo ni ya kibiashara zaidi. So baking powder itasaidia sana kumua cookies zetu. Unaweza kuamua hata ukakatakata cookies vyembamba, ukatoa cookies vingi. Lakini baadaye siku na baking powder itaviumua. So ndo maana ya kuweka baking powder kwa biashara ni nzuri sana. Itaenda kuumua cookies zako. So baadaye tutaongezea unga uliobakia na tutaenda kukanda. Kanda tu vizuri taratibu, haihitaji nguvu. Ni polepole tu. Mkorogo wako ni hauwi mzito sana kama vile unakata chapati, hapana. Yani unakuwa tu wastani, kama tunavyoelewa tu mkorogo wetu ya cookies. Kama hivyo tuko hivyo. Kisha kuwa hivyo, tutaenda kusukuma na kukata cookies zetu. Kwa mimi sikuwa nahitaji cookies za biashara, nilikuwa tunatengeneza ili ni rekodi. Basi nitakatakata tu vikubwa kama kawaida, sitaki kuchelewa kwenye kuoka. Nitakatakata vikubwa, lakini kwa mfano unataka za biashara, unaweza kukata vidogo afu ni vyembamba, kukata vyembamba kwa sababu ile baking powder itazifanya ziumke. So unaweza kufanya hivyo. Utakata shape zozote zile unazozihitaji. Kama unataka kutumia cookies cutter pia ni vizuri. Yani ni wewe tu, the way utakavyokuwa umependa. So naendelea kukatakata maduara yangu hapa. Kama unavyoona ni maduara makubwa. Sitaki kupoteza muda. So ukishamaliza kukatakata nani zako, shape zako, hapa nakatia shape ya star na vitu kama hivyo. Ukishamaliza kukatakata tutaenda kuzipanga kwenye baking tray yako kama hivi. Sijapaka chochote kwenye baking tray. Wala haina shida, hata usipopaka zinapikika. Tutaenda kupika kwenye moto wa 150 kwa dakika 20. Yes, lakini kama zikiiva kabla dakika 20 toa. Kwa cookies zangu ndo kama hizi. Unakuta ziko crunch kwa sababu ya ile cornflour imezifanya ziwe crunch sana. So ndio kama hivyo, unaziona kabisa ni cookies nzuri. Na kama unavyoona nikatakata vidogo, lakini hapo cookies zangu ni nene kiasi. So unaweza kufanya my dear. Okay, bye.